Haya basi, karibuni tena tunapoendelea na uchambuzi wetu wa kampeni ya Kwaresima ya mwaka 2026. Mnakumbuka kauli mbiu yetu kuu ni ile ile, tuijenge Kenya ya haki, amani na umoja, yaani taifa ambalo linathamini na kumheshimu kila mmoja wetu. Na unajua, msingi wa yote haya tunayoyajadili unatoka kwenye andiko hili lenye nguvu kubwa kutoka kwa Nabii Amosi. Linatukumbusha kwamba wajibu wetu ni kuhakikisha haki inatiririka kama mto usiokauka kwa kila mtu kila mahali. Sasa kwa leo tunazamia hasa ujumbe wa wiki ya 5, jambo ambalo linatugusa sote kwa karibu sana: kuitikia kilio cha ardhi. Hapa ndipo tunatafakari kwa kina uhusiano wetu na ulimwengu huu tuliopewa kuutunza. Na kabla hatujaenda mbali, ni muhimu tukumbuke kwamba maudhui haya mazuri yametayarishwa na Idara ya Kikatoliki ya Haki na Amani iliyo chini ya Baraza la Maaskofu Katoliki hapa Kenya. Okay, tuanze basi na sehemu ya kwanza. Tazama. Na hapa tunaangazia kisa kimoja cha kusisimua, yani hadithi ya kweli ya matumaini kutoka kwa jamii ya Tambarare. Piga picha akilini mwako. Eneo linaitwa Tambarare. Ukame umekolea haswa, maji hakuna, mimea imenyauka na watu, wameanza kupoteza matumaini kabisa. Hali ni tete. Lakini unajua vile Mungu hufanya kazi? Katikati ya giza hilo anainuka binti mmoja anayeitwa Imani. Akichota hekima kutoka kwa bibi yake, anakuja na wazo linaloonekana dogo sana. Vipi tukipanda miti? Na jamii ikamsikiliza. Wakaungana pamoja, wakapanda miti ya kienyeji, wakapanda miti ya matunda. Haikuwa rahisi, ilichukua muda, lakini polepole mabadiliko yakaanza kuonekana. Ardhi ilianza kupumua tena, chakula kikapatikana na hata unyevu ukaanza kurudi. Mwisho wa siku, Tambarare ikawa hadithi ya ushindi. Kutoka kwa jamii inayotegemea msaada, ikawa mfano halisi wa jinsi ushirikiano na utunzaji wa mazingira unavyoweza kuleta matumaini na kujitosheleza. Okay, hadithi hiyo ya Tambarare ni nzuri sana, sivyo? Sasa, hebu tuingie sehemu ya pili. Amua, tuone jinsi hadithi hii inavyohusiana na hali halisi ya mazingira hapa nchini kwetu Kenya. Unajua, kuna tofauti kubwa sana. Kwa upande mmoja, katiba yetu inasema wazi wazi kwamba kila mmoja wetu ana haki ya kuwa na mazingira safi. Lakini ukweli wa mambo, hali halisi ni tofauti. Uharibifu, uchafuzi vimetawala. Na changamoto zenyewe, ziko kila mahali. Tunaongelea shida sugu ya usimamizi wa taka mijini, uchafuzi wa plastiki, udongo wetu unaochoka kutokana na fertilizer, na bado tunategemea sana nishati ya mafuta. Lakini hata katikati ya haya yote kuna matumaini. Serikali ina mpango huu mkubwa, Jaza Miti. Hebu fikiria, lengo ni kupanda miti bilioni 15 ili ifikapo 2032 nchi yetu iwe na misitu kwa 30%. Hili ni jambo kubwa linalotuhitaji sote. Na haishi hapo tu. Kuna mambo mengine mazuri yanaendelea. Mbali na Jaza Miti, kuna miradi kama Floka inayowapa nguvu wananchi kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Na pia, kuna jitihada za kutumia nishati ambayo ni safi zaidi. Sawa, tumeshaona hadithi, tumeona hali halisi. Sasa, swali ni, kiroho, haya yote yanatuambia nini? Hapa ndipo tunaingia kwenye tafakari. Huu ni mfano wenye nguvu sana. Fikiria ardhi yetu kama Lazaro aliyekuwa kaburini. Inalia. Kilio chake ni huo ukame, ni hayo mafuriko, ni huo uharibifu wote. Inasubiri sisi kwa neema ya Mungu tuipe uhai mpya. Na unajua nini? Kujibu kilio hiki sio lazima iwe kitu kigumu. Ni vitendo vidogo vidogo tu. Panda mti mmoja, tumia maji vizuri, tupa taka mahali pake. Mfundishe mtoto wako thamani ya kila kiumbe. Hivi ndivyo tunavyoshiriki katika uponyaji wa dunia. Na hapa sasa ndipo tunakuja kwako wewe. Baada ya kuona na kusikia haya yote, sehemu hii inahusu tenda. Wajibu wako binafsi ni upi? Hili ni swali la moja kwa moja kwako wewe unayenisikiliza. Unaposikia kilio hiki cha ardhi, jibu lako litakuwa nini? Hebu tujiulize kwa uaminifu kidogo. Je,
Mimi naona mazingira kama zawadi niliyopewa kuitunza, au ni kitu cha kutumia tu. Nikikata mti, narudisha mwingine, na matumizi yangu ya maji, je, yanawajalia wengine? Na kama unajiuliza, naweza kuanzia wapi? Basi hapa kuna mawazo machache kabisa. Anza na eneo lako, safisha chanzo cha maji, panda miti, wafundishe watu kuhusu utupaji taka. Na kwa nini tusiwe na vilabu vya Laudato Si mashuleni? Na tunapomalizia, hatuwezi kulipuuza hili. Mara nyingi, kiini cha uharibifu huu wote wa mazingira ni kitu kimoja: ufisadi. Yaani, maneno ya Baba Mtakatifu Francisco alipokuwa hapa Kenya yalikuwa makali na ya wazi kabisa. Alisema ufisadi ni njia ya kuelekea kwenye mauti, inaua jamii, inaua matumaini na bila shaka inaua mazingira yetu. Kwa hiyo swali la kukuacha nalo ni hili: je, tukisimama imara kuitetea na kuitunza ardhi yetu, tukikataa uharibifu unaotokana na tamaa, je, tunaweza pia kuanza kuuvunja huu mnyororo hatari wa ufisadi? Ni tafakari nzito tunapoendelea na safari yetu.